Asante sana uliosema, ni hakika tulipo ni katika soko hii ya Top Market ambapo tutakuwa tukizungumza na wafanyabiashara hapa ndani ya soko. Atuambie pengine hali ya biashara vipi, gharama ya kufanya biashara katika taifa hili la Kenya sasa hivi vipi, na pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie wewe kama mfanyabiashara umekuwa katika biashara hii, njoo usimamie hapa chini kidogo, umekuwa katika hii biashara miaka ngapi na sasa hivi ukiangalia gharama kufanya biashara vipi? Gharama wakati huu kufanya biashara iko hii darele weka biashara ena goro muno. Todo tageto goro turagura gabere yo shiriki 50. Naru turagura magana meri. Koro ni nyanya turagura na yo magana. Turagura na nyanya shiriki 50. Na bere yo turagura shiriki date. Na kwele ya turakorelero. Taru uguo wikienu eradirete turera guo togure 50. Naru uomode uragura nyanya ishi shiriki 70. Ugoona idoshio da shiena goro. Warora koro ni ta ishugua. Ishugua lu turede rio na kiro shiriki 80. Uokona maudu mothe ni marathi maremete tau warona tanduka teno yakwa ngoragwo njihurite indo nginya kuri iguru na riu warora ukona hatire nginya indo ukona maudu mothe mathiite mahaicite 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 na riu ri ngona ihinda riri no tuteithirie uria guguka maudu mothe magwethi. Ebu pengine tuambie mwaka jana ukilinganisha mwaka wakati kama huu, kununua vitunguu ungenunua na shilingi ngapi, uuze shilingi ngapi, faida ilikuwa kaa asilimia ngapi hivi katika shughuli nzima ya biashara? Mwaka hidarele ya mwaka urathirete gitunguru ta giki uguo ndiraguraga shiringi thate na ningo kangendia shiringi ite ndagura ria ndauga ati ni kugura goro muno ndiraguraga shiringi 40 ngona riu ngona ta faida ya shiringi thate kana shiringi 50 na riu uguo haha turi ugakora ona ndagura shiringi 200 rimwe ngagura ngaremwo kugura gitunguru kiu rimwe ngahota kugura ngona shiringi faida ya shiringi 20 riu tukona maundu mothe mathiite mahaicite mahaicite. Haya basi, tuacha tupate sauti nyingine ya mfanyabiashara mwingine tukizungumza naye washuka. Pengine tuambie tu wewe umekuwa katika biashara hii kwa muda mrefu katika soko hili la Top Market. Pengine ni ujumbe gani ulionao kwa serikali au waliwe kama mfanyabiashara, ni nini ambacho unaona kwamba pengine imekuwa imeharibu bei zaidi ya kufanya biashara katika kaunti yao ya Nakuru? Sasa kama tuseme agikoro bei tarige maguta ria meiguru no ngani mama ngikoro maki affect ido athingi ni urore kindu ta gitunguru andu ngini aria matana handa this time round todo last year gari na raizi this time gitunguru ni kiabatete bei no ni undu wa maguta maguta magigithie thi hanini maundu mothe ni mekwagira. Pengine unafikia nini lifanywe tunapokitimisha mazungumzo, ni lipi lifanywe kuhakikisha kwamba mmesalia katika biashara kupata kipato cha kila siku kutokana na biashara mnayofanya kila siku hapa hivi ndani, na pengine ushuru wa ile leseni ya counties, vipi pengine lipi lifanywe? Haya, kama ni kitu ya kufanya iendelee tu hivyo vile iko tu sawa, kama ushuru tutaendelea tu kulipa. La mwisho kwako, ujumbe gani ulionao kwa serikali pengine kuhusiana na swala nzima la kufanya biashara katika ninyi kama wafanya biashara? Mimi kama mfanyi biashara wa Nakuru, ile ujumbe niko nayo ni kwamba stage iendelee tu kukaa hapo hapo, ikiwa tu iko ndani kwa town ndani biashara iko sawa. Haya basi, waliwasikia wawili hao wakiwa tu wanakilisha sauti za wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru wakizungumza nasi moja kwa moja kutoka kwa soko hili la Top Market, wote wakizungumza na kutuambia hali ilivyo, na pengine ukisikia kwamba wanasema kwa hali ya biashara, gharama kufanya biashara imeongezeka, vitunguu kwa mfano wakisema kwa sasa hivi inachukuliwa kwa kilo moja 160 kutoka bei ya shilingi 80 pengine miezi miwili iliyopita. Ni hali ambayo tumekuwa tukishuhudia na tumekuwa tukitembea katika maeneo tofauti tofauti, si bidhaa chakula ni hadi niseme tu kwamba biashara kote nchini au kote katika niseme sekta tofauti tofauti imeona mfumuko ukiongezeka. Kutoka kaunti ya Nakuru, nitakuwa nikikurejesha kwako studio, mimi Evans Asiba.